housework? Nicholas? Nicholas? Okay. You don't look okay. What's bothering you, my love? What's bothering you? Nothing. You must be joking. Nicholas. Yeah. What's bothering you? Nothing. You're not serious. No, I'm serious. Okay. So, what would you like me to prepare for you? Nothing. You must be joking. I'm joking? Yeah. No, I'm serious. Oh, yeah. Nimekumbuka. Sihitaji chakula, nahitaji mtoto. Nicholas, najua mume wangu. Najua, hata mimi nahitaji mtoto. Ila mimi ningeshauri mume wangu, twende hospitalini, tukapime afya zetu ili tujue nini tatizo. Please nakuomba, darling. Vivian. Unaniambia nini? Basi, calm down, okay? Calm down. Sio kitu ambacho inabidi ufoke au utumie hasira. Tukae chini tuonge. Sawa, mimi ningekuwa napenda tu nishauri mume wangu twende hospitalini. Yeah, mimi niende nikapime. Sasa, mume wangu, sio conversation ya kutumia hasira wala ya kwanza kuraukiana. Kwa nini tusiongee kama kawaida, tukae chini tuonge vizuri and tukajua tuso vipi? Please, mume wangu. Hasila unazisababisha wewe mwenyewe. Kuchukia kwangu na kusababisha wewe mwenyewe. Fanya jitihada za mimi kupata mtoto. Wewe nenda hospitalini ukajue nini tatizo. Sio unaniambia mimi nenda nikapime. Basi nakuomba msamaha. Basi naomba nisamehe. Basi kaa chini, Nicholas, japo tuongee vizuri. Nakuomba usinifanyie hivi. Nafikiri wewe kuniharibia hamu yote ya kurudi hapa nyumbani. Sasa unaenda wapi, Nicholas, eh? Unaenda wapi sasa hivi? Naomba basi tukae chini, Nick. Mimi nahitaji kuitwa baba. Nahitaji angalau niwe namzuia hiki mtoto mdogo ananisumbua ananiita baba, nimemzuia hiki nimemkataza. Sio kwa kama hivyo jinsi ulivyo. Ndio maana napo. Ndio wote. Mume wangu, twende hospitalini. Nicholas. Kama unaweza kwenda hospitalini, nenda kama utaki. Lala hapo hapo. Oh my God. I hope Lord talk to my son. Victoria, sina muda wa kuchelewa, hebu maliza twende. By the way, where is your wife? It's none of your business. Okay, let's go. Kanisani. Halafu tambua tena.
kaburi hapa kwamba mtakuja kuishi kwa shida na hiyo sio sababu. No, no. Na swala la kuniambia eti uachana naye. Kwangu mimi sija afisa. Sure. Sija afisa. Unajua? Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Nico. Wewe kama unajiamini hauna tatizo lolote, eh? Na mke wazazi, kwa nini? Kwa nini? Achana naye. Sasa wewe unadhani atamsaidia? Umeona? Kwa sababu gani? Kitu basi. Unajua Victoria anakupenda sana. Eh? No, Victoria anakupenda sana. Mimi nadhani ukimvumilia Victoria, ukimpa muda, basi atakuzalia watoto wazuri na ile tatizo litakwisha. Kuliko kung'ang'ania kitu ambacho kinakuwa kinashikana, yani kinashindikana. Ah, unajua? Sikizeni. Kuhusu Victoria, huyu Victoria niko naye. Kabisa, hakuna ubishi. Huyu niko naye. No. Lakini Ndeke! Ndeke! Hai, moja mbili. Wendeke. Be. Unashinda wapi? Hapa nyumbani. Una uhakika? Ndiyo. Uzuri uzuri? Ah, asiendi popote. Una uhakika unashinda nyumbani? Nashinda hapa, asiendi popote. Unamsaidia dada yako kazi? Nafanya kazi zote za nyumbani. Toka umekuja hapo ulishao nishao kukupiga. Ah. Uja. Huko mtaani hujasikia aina kipigo changu. Hujasikia wale watu wanavyozungumza kipigo changu. Sasa kwanza unashinda wapi? Nashinda hapa kwa nyumbani shemeji. Vivi. Unalalamika sana. Kwamba una kuongea naye. Unakaa tu nyumbani uko mpweke. Kumbe Ndeke anakuepo hapa, si huyo hapo kuongea naye. Kitu gani unasema unakaa nyumbani kama mkiwa? Nikas, hebu jisikilize kwanza unapoongea. Huyo msichana ni msichana. Ni nani huyo ndani? Hmm? Ni nani huyo ndani? Si msichana tu wa kazi. Na wewe ni nani? You're my husband, right? What's your name? Huyo anaitwa Ndeke, wewe unaitwa Nicholas. Unaona tofauti hapo? Hmm? Alafu still nikikwambia kwamba I need you, unasema kwamba what? I'm exaggerating things, si ndio? Hata kama ingekuwa ni mama yangu, baba yangu, Nicholas, at the end of the day, you're my husband for Christ's sake. You're my husband. Sawa, so, you have a special place in my heart. Kwani hutaki kunielewa lakini? Kweli shemeji, anasema dada ni ya kweli. Ana raha. Hey. Sasa, kwani umeenda kumuitia huyo msichana wa watu jamani? Eh? Ndeke haya mambo yanamhusu mimi na kati haya ni mambo ya mimi na wewe kuongea chumbani na kumaliza kama watu wa kawaida. Wewe shemeji. Eh? Umemuitia huyo msichana wa nini, Nicholas? Ah. Wewe unakunizidi sasa. Yaani kumbe huu uyaya wako kumbe ni kipaji mbali na kusomea ni kipaji eh? Kwa sababu una kipaji cha kuongea eh? Na kipaji cha kuweza kumshawishi mtu kumfundisha hata house girl nyumbani studio. Sio hivyo shemeji. Ndeke. Ndio. Kwa nini uko hapa? Kufanya shughuli za. Ah, je, unafanya? Ndio. Vizuri? Ndio. Hebu usa hiyo. Mwona vumbi lake. Sasa, ni mda gani unapata wa kuweza kufanya usafi ndani ya nyumba, ingawa unapata muda wa kufundishwa maneno kama huyo unitamkie mimi? Hapana shemeji, nimesahau. Ulipata wapi muda wa kukaa na kuanza kufundishwa maneno ya kuja kuongea na mimi? Bosi wako ni naye kulipa mshahara na lala kwangu na kula kwangu, lakini vitu unavyosema unakuja kufanya usafi, angalia vumbi. Wewe ndio unakuja shemeji. Vivian. Unaniweka. Wewe unataka kunisingizia kwamba na mimi waga na kaga na Ndeke na naanza kumfundisha vitu, sio? Ndio. Unamfundisha mtu aje kuniongea na mimi? Kweli huyu house girl anaanza kuongea na mimi? Vivian. Shemeji aje sasa. Wewe jamaa, toka. Basi nisamehe. Toka, njoo. Nicholas. Bebe ikanina kafute. Sikia. Ebu toka. Shika yu, upeleka kule.
Kwanza ulimtolea wapi? Anakuja kunisemesha mimi kiasi hiki? Basi Nicholas, naomba. Vivi ndio anasema wewe mwanamke una matatizo. Basi baba. Wewe una matatizo. Basi. Nicholas, basi mimi wangu. Haiwezekani, yani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika. Naomba unisamehe. Sawa. Basi naomba japo tuingie hata chumbani tukae tuongee, tumalize ugomvi uishe vizuri. Sawa. Yaani wewe unakuwa mwanamke tu wa kulalamika, lalamika. Una muda wa kuwa furaha? Eh? Yaani huo huko kulalamika kwako kama ungekuwa unalalamika tu unalalamika mdomoni lakini na tumbo lako lingekuwa linalalamika kwa sababu unavyolalamika mdomoni ndivyo hivyo ungekuwa unalalamika tumboni unafanya jitihada za kupata mtoto na wewe uitwe mama ningefurahi sana Nicholas sio kila siku unalifisha tu mdomo wako tu hivi hivi ungekuwa kasuku unalalamika mdomoni unalalamika na tumboni idiot Thank you.
Lakini kwani mimi niko tayari. As in your clothes, viatu na kila kitu viko tayari. Okay? Afu nilikuwa nasema hivi. Can you drop me leo shule maana na kikao and I have to really be early. Chukua taxi. Kuna watu wa muhimu sana nawapitia leo. No, it's okay. Mimi nitakata nyuma. Kwani unazidi tatu? Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian. Hasa ya kukaa wewe. Kama umechoka kwenda katika huu wa uyaya wako, lala nyumbani. Listen to me, Nicholas. Mimi sio yaya, sawa? I'm a professional nursery school teacher. Umenisikia? So? I'm a school teacher as a driver. Basi, I'll take public transport. You better do. Fine, I'll take it. Vivian. Kwa nyingi wanapona pale kwako.
safi sana. Jina lako zuri, nilipenda. Asante. Tabia ya ukahaba eh? Uo ni ukahaba uo. Uo ulikuwa na wanaume wewe. Nicholas! Umeanza uka... Wewe. Niambi ulikuwa wapi?
Nitakurarua sasa hivi. Niambie uko wapi? Lakini kosa. He! Wewe. Hautaki kunisikiliza unaongea maneno yako ya ujui mimi na matatizo gani alafu unanitukana, unaniambia maneno yako machafu. Haya sema. Matatizo gani hayo? Yero sababisha simu yangu pokei? Yero sababisha unikane hata dukani? Nitaongea vipi kwa maneno yako hayo machafu unayoniambia? Nitaongea nini? Kutandike kidogo wewe ndio utaweza kuzungumza. Nakupa dakika. Niambie. Lakini Nicholas mpenzi wangu. Naomba basi ukae chini. Please naomba ukae. Tuongee. Nisikilize. Nakuomba. Niko. Najua una mke. Lakini naomba unisikilize ninayokuambia. Kwa sababu najua haikuwa makubaliano yetu. Ila mama aliniambia nikifanya hichi kitendo nitamuuzi pia hatakuwa na radhi na mimi. Na mimi nimeshindwa kufanya hivyo. Nicholas, nimeenda hospitali kupima. Nimekuta nina wewe HIV positive. Ha? Sio hivyo niko. Utakuwa umeniua wewe. Ha! Nicholas, naomba unisikilize kwanza paka mwisho, lakini mbona unakuwa na hasira za ajabu? Naomba ukae chini unisikilize mimi ninachoongea mpenzi wangu. Shivi? Leo una maneno ya ajabu. Hebu kaa chini unisikilize mpenzi wako, lakini mbona unakuwa hivyo niko? Baby. Hebu pereka hizi. Unaperemba tu. Una nini? Lakini mbona unakuwa mkali? Si unisikilize ninachotaka kukuambia niko, lakini nakwambia kwa sababu mama amekataa. Na ameniambia hatakuwa na radhi na mimi. Na mimi napaswa kumsikiliza mama niko. Naomba na wewe unisikilize. Najua una mke. Unajua niko. Mimi ni mjamzito na mimba yako niko. Usikatae, nakupenda mpenzi, nakupenda upokee. Oh my god. Usinikatae niko, nakupenda. Victoria, are you serious? Nimekupiga kweli? I'm sorry. Vicky. Hey. Thank you so much. Thank you. Vicky, thank you. You know what? Finally I'm going to be a father. Vicky, thank you. I love you too. Okay? I'm sorry I'm gonna come with you. Okay. God. Mjamzito baba, mjamzito.
Mjamzito, huyo mjamzito. Tukutane hapo. Huyo mjamzito. Thank you God. Hey. Vivian, forget about me. Forget. Thank you. Thank you. Thank you too. I love you. Love you. Love you. I love you. Love you too, baby. Kula nini leo? Sijakula. Hujakula? Basi nikupikie leo. Nikupikie. Unataka kunipikia? Eh, nataka ku. Najua nataka nianze kulea sasa. Nianze kulea sasa mimba. Eh? Ugali? Ugali atashinda kumeza huku. Eji. Viki wangu wewe. Wewe mjamzito. Mjamzito. Wewe mjamzito. Mjamzito. Unajua unachoongea akikai kwenye kichwa ya changu. Hebu ongea vizuri nikuelewe. Naelewa baba. Ila kwa mara nyingi sana, mara nyingi tu nimekuwa nikimkanya Alan kuhusu tabia ya utundu. Tena nilikuwa namkataza kabisa tabia yake kucheza kwenye mawe na miti, maana watoto ndio vitu ambavyo wanapenda kuchezea. Ila tatizo, nyewe mnajua watoto mkiwakanya ndio kama unasizizwa fani. Unajua wewe ndiye mwalimu, ndiye mlinzi wa mtoto anapokuwa shuleni, ndio mlezi wa mtoto anapokuwa shuleni. Wakati anamkuta haya, ulikuwa wapi? Labda nikueleze vizuri baba. Pale shuleni panakuwaga pana muda wa mapumziko ambayo tunawapa watoto break. Ila sasa kuna muda ambayo tunatakiwa kuwaruhusu watoto waende wakacheze na nani na watoto wenzao. Sasa Alan anajikuta anakutana na watoto watundu zaidi yake. Ndio hivyo matokeo yake anafanya nini? Anaumia. Ila nashukuru Mungu hajaumia sana. Eti Alan umeumia? What? Hajaumia? Wewe umekuwa limoti ya mwili ya mtoto wangu Alan. Ndio ujue hajaumia sana. Ni wewe. Hivi, wewe umezaa? Umezaa wewe? Ah, ndio sababu hujazaa. Na ndio maana ujui uchungu wa mtoto. Sasa zaa wako, alafu apate na matatizo kama haya. Lakini sio mwanangu Alan. Baba Alan, walimu kosa lao halipo. Wewe mwenyewe unamjua mwanao alivyo mtungu. Kimya. Unawatetea kwa kuwa nyie ni akina mama, si ndio? Lakini jua mko tofauti. Wewe umezaa na familia, huyu hajazaa. Utajuaje uchungu wa mtoto? Watete. Basi mimi ningependa tu kuomba msamaha kwa haya yote yaliyotokea na kwa niaba ya shule nzima naomba kuomba msamaha na naahidi kwamba haitotokea tena. Hawa hawana lolote. Eh? Kazi yao wao washinde kule. Waifike tarehe 28, 30, waende dirishani wapokee mishahara yao tu. Basi sio uangalizi wa watoto. Usijali mwalimu. Hata nasi wazazi inabidi tuwasaidie katika malezi ya watoto huko shuleni. Haya basi mimi naomba tu niondoke maana natakiwa niwahi nirudi shuleni. Basi mtakuwa mnanipigia simu in case of anything ikitokea nipigieni simu ni. Usijali mwalimu. Karibu. Kweli baba. Anenda tu mama. Si unasubiri simu yetu. Utaki kuja kuona. Ndio niliyosema mwanzo. Una uchungu na mtoto. Tukupigie. Nenda tu. Nakutakia safari iwe njema. Alan, mpo pole. Utakuwa naye. Sawa. Thank you.
umezaa. Umezaa wewe?